Bwana Yesu asifiwe sana, rafiki yangu, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika siku ya leo ni siku ya kipekee sana. Ninaitwa Mwinjilisti Paschal Cassian. Nina imani ya kwamba unaendelea kunifuatilia kupitia YouTube channel yangu, kupitia page mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Mahala popote ulipo, huenda unanifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, katika channel yangu hii. Kumbuka ni channel ambayo inaitwa Nuru katika Giza, lakini pia kuna channel nyingine ambayo nimekuwa nikikuletea nyimbo mbalimbali pamoja na mahubiri. Lakini hususan kabisa kuna channel pekee ambayo imekuwepo kwa ajili ya mafundisho na mafunuo mbalimbali kupitia channel inaitwa Nuru katika Giza. Lengo la channel hii kuianzisha inaitwa Nuru katika Giza. Lengo lake ni kuweza kujifunza habari za kimungu na kutambua majira na nyakati ambayo tulionayo. Lakini leo nimeona nikuletee mtumishi wa Mungu ambaye kwangu mimi amekuwa ni baraka sana. Kama unavyofahamu, mpaka inafikia hatua ninakueleza kwamba nimekuletea mgeni, maana yake ni kwamba ni mtumishi wa Mungu ambaye ninamwamini katika ulimwengu wa roho. Ni mtu ambaye anatumika katika kweli yote na anasimamia katika misingi. Ni mwinjilisti, lakini pia sasa ni mchungaji na ana huduma yake kubwa tu na anaendelea kumtumikia Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu naamini leo atakubaliki kunako neno la tofauti sana. Na nimekuwa nikibarikiwa sana mtumishi huyu katika nyakati tofauti. Ni mtu ana karama ya maombi sana. Kwa rafiki yangu wewe ambaye unanitazama hapa, kama una shida yoyote, kama una changamoto yoyote, kiukweli mtumishi wa Bwana, unajua kila mmoja amegawiwa karama yake. Huyu mtumishi wa Mungu ana karama ya kipekee ya maombezi. Ana karama ya kuombea kwa namna ya kipekee sana. Anapokuombea kunako nguvu, kutokana kwamba Mungu ameweka hicho kitu ndani yake, maana kuna kitu kinaweza kwenda kutokea. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu huyu leo atatupatia neno kidogo, na mwisho katika neno hili atatoa namba zake za simu, na kisha kwa muda wowote na kwa wakati wowote ukiwa na changamoto unaweza kutumia hizo namba ambazo ziko hapo chini ya screen yako au chini ya channel hii, utaiona hapa katika clip hii. Karibu sana mtumishi wa Mungu, atajitambulisha yeye na kukusalimia. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen, amen. Nashukuru kupata nafasi kama hii ya kuongea na wewe mtu wa Mungu popote ulipo, uwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Naitwa mtumishi wa Mungu Michael John. Namtumikia Mungu kwa njia ya kuhubiri neno lake, lakini pia namtumikia Mungu kwa njia ya kuimba. Saa hii hapo ulipo, naomba niseme na wewe neno kwa ufupi kutoka katika Biblia takatifu, kitabu cha Wakolosai ile sura yake ya kwanza na ule mstari wake wa 13. Tuende vizuri hapo mtu wa Mungu popote unaponisikia. Kama upo karibu na Biblia unaweza kufungua, kama unaunda kuna muda mzuri tukasoma hapa. Ni kitabu cha Wakolosai ile sura yake ya kwanza na ule mstari wake wa 13. Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Biblia inasema alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Nataka nikushirikishe neno hili la baraka saa hii unaponisikia popote ulipo. Biblia inatuambia tulipomwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kumbe katika ulimwengu wa roho kilichofanyika, alituhamisha akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye ni Mungu mwenyewe. Alituhamisha katika kumwamini Yesu Kristo, tukaingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambao ndio huo ufalme wa Yesu Kristo tuliyemwamini. Kwa hiyo sisi wote ambao tumemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wale watakaomkubali kupitia neno letu, katika ulimwengu wa roho wamehamishwa, wametoka katika ule ulimwengu wa giza, wameingia katika ulimwengu wa nuru, ambao ndio huo ulimwengu wa Yesu Kristo. Nini ninachotaka kusema na wewe saa hii hapo ulipo? Nataka nikwambie ya kwamba anza kutembea ukiwa unajua kabisa wewe umehama. Wewe uliyemwamini Yesu hapo ulipo, umehama, umetoka kwenye ufalme wa giza. Ulipokuwa upo katika ufalme wa giza, nguvu ya giza ndio ilitawala maisha yako. Lakini sasa hivi kwa kuwa umemwamini Yesu, umemkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nguvu iliyo nyuma ya unachokitafuta ipo katika Yesu Kristo. Acha kutafuta tena vile ambavyo ulivyoviacha nyuma. Kwa kuwa umeshahama katika ufalme wa giza, anza kutafuta
kutafuta maarifa yaliyopo katika ufalme wa Yesu Kristo yatakayokufanya sasa uanze kutembea na hiyo nguvu iliyo nyuma ya Yesu Kristo. Hiyo nguvu ukianza kutembea nayo hakuna mahali utakaposhindwa. Tumehamishwa wote tulomwamini Yesu Kristo, sio kwamba amehamishwa yule tu ambaye anaitwa mtume, anaitwa nabii, anaitwa mwinjilisti au anaitwa mwalimu wa neno la Mungu au kwa anaitwa mchungaji wa kanisa fulani. Wewe uliyemwamini Yesu, nataka uelewe sana mtoto wa Mungu. Nachotaka uelewe sana mtu wa Mungu, umehama. Kuna mambo ukianza kujua kwamba umehamishwa, utaanza kutembea na ile nguvu iliyo nyuma yako katika ule ufalme ambao umehamia. Haleluya. Kwa sababu kinachoendelea sasa hivi, kuna watu wanajidhalau, wanadhania hawana nguvu ya Mungu. Kuna mambo hawaombi kwa kujua ya kwamba wao wanatakiwa kuombewa. Nataka nikwambie, wewe uliyemwamini Yesu umeshahamishwa. Na kwa kuwa umehamia katika ufalme wa Yesu, tayari una mamlaka kamili inayotembea na wewe, inayotoka kwa Yesu uliyemwamini. Nataka uanze kuitumia hiyo mamlaka. Kwa sababu Biblia inasema pia katika kitabu cha Yohana ya kwamba ile sura yake ya kwanza ule mstari wa 12 pale, ukisoma Biblia inasema ya kwamba alitupa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Nataka uanze kuomba wewe mwenyewe hapo ulipo, kwa kujua ya kwamba umepewa nguvu ya kufanyika mwana wa Mungu. Una nguvu ndani yako ya kuyaambia magonjwa, achia mwili wangu na ayo magonjwa yakatii. Una nguvu ndani yako ya kusema kwamba nataka jambo fulani litokee na hilo jambo likatokea. Sio kwa sababu hauitwi mchungaji basi hiyo nguvu hauna. Sio kwa sababu hauitwi nabii hiyo nguvu hauna. Sio kwa sababu hauitwi wewe mtume hiyo nguvu hauna. Hapana, kwa kuwa tu umemwamini Yesu, umepewa mamlaka, umepewa uwezo, umepewa nguvu ambayo unatakiwa uitumie hapo ulipo na katika maisha yako ya kila siku, ili hiyo nguvu ifanikishe maisha yako. Ninazo dakika chache ambazo nimepata baraka ya kusema na wewe, lakini nataka nikushirikishe pia wewe ambaye kuna kitu umekisikia tulipokuwa tunanena neno la Mungu hapa saa hii. Tuombe pamoja, na ombi tutakaloomba hapa litahusiana na kuomba kujitathmini upya. Uanze kujiona wewe ni mwana wa Mungu, uanze kujiona una nguvu za Mungu. Na tutapokuwa tunaomba hayo maombi, haijalishi una udhaifu wa aina gani, haijalishi una changamoto gani, inaachia maisha yako. Hapa tunapoongea saa hii katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Popote ulipo, hii sauti inapofika inakwenda kufanya kitu cha tofauti katika maisha yako. Funika macho yako hapo ulipo, tuombe. Na kama una nafasi nzuri, naomba ufuatishe haya maneno katika kuzamiria ndani ya moyo wako kwamba kuna kitu kipya unataka upokee hapo ulipo. Unataka upokee mtazamo mpya. Uliokuwa unajidhalau, uliokuwa hujui kwamba umehama, kwamba unataka utembee katika kule kujiona, umempokea Yesu, kwamba umepewa uwezo ndani yako. Kama maandiko matakatifu yanavyosema, funika macho yako, tuombe kwa dakika. Fuatisha haya maneno kwa imani kabisa. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wakati huu kunipa neema yako ya kulisikia neno lako. Nami naamini neno lako zaidi ya hali ya hewa, zaidi ya mazingira. Imeandikwa katika kitabu cha Wakolosai, ile sura yake ya kwanza, ule mstari wa 13, kwamba umenihamisha mimi mwanao kutoka katika ufalme wa giza nikaingia katika ufalme wa nuru. Naomba Mungu unirehemu mahali ambapo nilikuwa natembea kwa kujua ya kwamba bado nipo katika ufalme wa giza, nikaacha kumiliki nilichotakiwa kumiliki, nikaacha kutembea katika hali niliyotakiwa nitembee katika hiyo. Ee Mungu wangu unirehemu. Sasa napokea neema itokayo kwako ya kuamini ndani yangu. Umenihamisha mimi niliye kuamini Yesu Kristo. Wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Umenihamisha. Nipo katika ufalme wako. Ninaomba nguvu yako sasa, uliosema ya kwamba katika kukuamini wewe nitaipokea. Itembee na mimi katika maisha yangu. Itembee na mimi katika kutafuta utakatifu utokao kwako. Itembee na mimi katika kuyaishi maisha matakatifu unayoyataka niyaishi. Maana umeniwekea malengo ya kwako ndani yangu ili niyaishi hapa duniani. Ee Mungu wangu, nitie nguvu kwa upya. Huisha roho yangu kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe ambaye haujawahi kumpokea Yesu na unanisikia saa hii hapa ulipo, ninazungumza habari za Yesu aliye hai, aliyekufa akafufuka kwa ajili ya maisha ya mtu mmoja atakayemwamini awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kama unasikia ndani yako kumpokea huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kitendo hicho cha imani, nafuatisha haya maneno kwa kuamini popote ulipo. Acha kuangalia jirani yako anasema nini. Angalia moyo wako unachosema sahihi unapoyasikia haya maneno.
kufuatisha kwa kuamini unahamishwa sasa katika kumwamini Yesu Kristo. Unahama kutoka katika ufalme wa giza, unaingia katika ufalme wa nuru, uanze kutembea katika nguvu zile ambazo Mungu alizuruhusu kwa wale watakaomwamini Yesu Kristo. Funika macho yako, fuatisha haya maneno kwa imani. Unaokoka saa hii na Yesu anaingia ndani yako. Alikuwa yuko nje yako, wewe ambaye ulikuwa haujaokoka. Funika macho yako, fuatisha haya maneno na Yesu anaingia ndani ya maisha yako saa hii. Ee Bwana Yesu, fuatisha maneno kwa imani. Sema, ee Bwana Yesu, nina kushukuru. Nimesikia neno lako. Nimesikia wito ndani yangu wa kukuamini wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nina kukiri kwa kinywa changu kuanzia sasa, wewe ndiye Bwana, tena ni Mwokozi wa maisha yangu. Nina kuomba lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, ninakuja mbele zako niliyekuwa mwenye dhambi. Sasa wewe ndiye unayenitakasa na kunihesabia haki. Ninaomba uniongoze katika maisha ya kukupendeza wewe. Ninaomba uniongoze katika maisha nitakayokuletea wewe utukufu. Nijalie kuwa na neema yako ya kutembea katika kusudi lako. Naomba hii mbegu ya wokovu uliyoipanda ndani yangu iote na izae katika shamba lako katika jina la Yesu. Amen. Yesu ameingia katika maisha yako. Yesu hayupo tena nje yako. Na sasa una uwezo, umepokea mamlaka mapya katika kinywa chako. Anza kutamka unayoyapenda. Anza kutumia jina la Yesu. Lina nguvu sasa kutumika na wewe popote ulipo. Uliyekuwa na madhaifu, uliyekuwa unaumwa, uliyekuwa na tatizo lolote, ninakuombea kwa ajili ya udhaifu wako. Bwana Yesu apewe sifa sana na utukufu wake unakwenda kumrudia saa hii. Amini tu ya kwamba saa hii ufalme wa Mungu unaongea ndani ya mtoto wake. Na huu ufalme ndio unaokuponya. Yesu ndiye anayekuinua hapo ulipo wewe uliokuwa na udhaifu. Yesu ndiye anayekuponya hapo ulipo wewe uliokuwa na tatizo lolote. Kama una tatizo ambalo linahusiana na kifua, weka mkono wako katika kifua chako. Kama una tatizo ambalo haujui ni mahali gani ambapo panasumbua, ni mwili wote unakuwa una shida, weka mkono wako wa kuume, mkono wa kulia katika kichwa chako. Ninakuombea, utafunika macho yako na kuombea. Na saa hii ninapoomba, kila kilichokuwa kinakamata maisha yako kinaachia. Kama ni mapepo, kama ni nguvu za giza, kama vile zilivyoingia kimya kimya, na hizo nguvu za giza zitatoka kimya kimya. Baada ya dakika kadhaa unajikuta upo mzima. Funika macho yako. Nimesema ukiwa unaumwa mwili wote, weka mkono wako katika paji la uso wako, ya kuonesha ishara ya kwamba unajiombea na Mungu anakugusa hapo hapo uliko. Ukiwa una tatizo la kifua, naona kuna mtu ana tatizo la kifua, kwa hiyo weka mkono wako wa kulia katika kifua chako. Roho Mungu anaongea na wewe na anakufungua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema yako. Asante kwa saa hii kwa ajili ya mtoto wako uliyempa muda wa kusikia hicho anachokisikia. Katika mamlaka yako Bwana umenipa ruksa. Ukasema waponyeni wagonjwa walioma. Nami ninasimama katika neno lako. Naachilia mamlaka ya uponyaji itokayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Naachilia uzima katika hichi kifua. Naachilia saa hii uzima katika hichi kifua. In Jesus mighty name. Naachilia uponyaji. Naachilia uponyaji. Naachilia uponyaji. Kila giza, achia maisha yake. Kila mamlaka ya kipepo, uliingia kimya kimya, ukakamata roho yake, ukamfunga asimjue Mungu wa kweli. Sasa saa hii neema ya Mungu imemtembelea. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila giza, toa mkono wako katika mtoto huyu. Katika jina la Yesu, naamuru uzima, naamuru afya, naamuru huyu ambaye alikuwa hawezi saa hii anajisikia vibaya, ajisikie vizuri. Kila udhaifu, kila maumivu, yeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Nimemponya huyu dada, nimemponya huyu kaka, nimemponya huyu mama, nimemponya huyu baba, nimemponya huyu mtoto katika jina la Yesu Kristo. Amen. Uwe na amani, uwe na uzima. Mungu akubariki. Kwa saa nyingine Mungu akitupa nafasi tutakutana tena. Kwa maombi zaidi na ushauri wa kiroho, piga namba hii hapa, utanipata na utafanywa maombi bure pasipo gharama yoyote. Haijalishi tatizo gani linakusumbua, iwe ni kibiashara au kimwili au tatizo lolote unaona msaada wa kiroho unahitajika. Piga namba hizi, utapigiwa na utahudumiwa bure kabisa. Piga namba hizi hapa. 0717 0717. Narudia tena 0717 200 377
0717 200 377. Naambia mara mwisho wale ambao ulikuwa labda umesahau, kwa sababu tuko tunaendelea na fikra zingine. Namba ya simu ni 0717 200 377. Wewe ambaye Mungu amekugusa kupitia huu muda mfupi, usishindwe kuachilia comment yako hapo katika choma ambacho Mungu atakitumia kukufikishia ujumbe huu. Kama ni kwenye YouTube, piga namba za mtumishi wa Mungu Paschal Cassian, mpe ushuhuda. Piga namba hizi nilizozitaja, toa ushuhuda wako na Yesu anainuliwa na kujulikana zaidi. Ubarikiwe hapo ulipo.